kama ilivyo misitu kwa maendeleo endelevu, tumeweza kuanzisha mashamba darasa. Kwanza tutaweza kutenganisha miche ya kivuli, tutaweza pia kuitenganisha miche ya matunda. Katika miche yetu hii ya matunda, tutakuwa tuna miche ambayo tunaweza kuifanya iwe miche ya muda mfupi kwa kuweza kuifanya kwa kutumia njia za kutengenezea kipandikizi. Tunatafuta mti ambao tayari umeshazaa matunda, lakini ule mti uliozaa matunda sasa kwa michungwa, sasa kwa malimao na pia kwa maembe pamoja na parachichi. Tunapochukua pandikizi zetu, tunazichukua kwenye mti ambao una afya nzuri, uliozaa vizuri, lakini mti ambao wenyewe una manufaa makubwa kwa mkulima kutokana na uzalishaji wake kila msimu wa kuzaa. Ni vema kupandikiza kipandikizi chako wakati ambao mvua sio kubwa sana, kwa sababu baada ya kufunga kipandikizi, mvua inapokuwa kubwa sana, inamaanisha sehemu yako ulioweka kipandikizi, hasa hasa pale ulipoandaa kile kidonda cha kuweka kipandikizi, kinaweza kuingiza maji na mwisho wa siku mmea huo unaweza ukafa. Taratibu zetu ni kwamba lazima kifaa chako unachokitumia, kama ni kisu, kama ni wembe, kama ni nailoni, unahakikisha vyote ni visafi na unahakikisha na mikono yako pia ni misafi wakati wa kuanza kuweka kipandikizi. Baada ya kufunga kipandikizi chako, unashauriwa baada ya wiki mbili uondoe ule mfuko wa juu uliokuwa umeuweka kwa ajili ya kuzuia unyevunyevu kupotea. Lakini baada ya wiki tatu, tunakushauri uweze kufungua kiasi sehemu ya kipandikizi ulioifunga na kuikaza kwa mfuko. Faida za kutumia miche hii ambayo tumeipandikiza ni kwamba, kwanza ina matunda mengi, lakini pia inakuwa ina uwezo mkubwa wa kuzaa baada ya muda mfupi. Baada ya kusubiri miaka saba, utakuwa utasubiria miaka miwili na nusu mpaka mitatu utakuwa umeshaanza kupata mavuno yake. Ni matumaini yetu kuwa wanachama wetu kutoka Selela, wanachama wetu kutoka Buger na maeneo mengine mengi wataweza kufaidika kwa namna moja au nyingine kupitia mradi huu wa misitu kwa maendeleo endelevu, kwamba wataweza kuwa na miche ya matunda ya muda mfupi ambayo itakuwa na matokeo makubwa ya uzalishaji na ambayo itakuwa ni rahisi kwa mkulima mwenyewe kuweza kuitumia, na itakuwa ni rahisi ya yeye kujitengenezea kipato kutokana na uzalishaji wake unakuwa uko ni mkubwa.